Wewe kijana. Inakuaje? Inakuaje baba yo? Uga hapa ya modo wako. Dede mrai tunaingia. Asi tumekuwa around. Si tumepigadu jioni tunataka kutoka. Eh. Uko sawa lakini eh? Haya pamoja. Haya. Controller akabudenga hapa. Yo niko hapa na kabudeng mwenyewe kijana wa best. Kijana wa best ya white. Naivasha. Kabudenga amejipata Naivasha hapa. Niko na machine bro. Machine TX nzima hii. Eh. Unasema YouTube inalipa. Niko pia na Dela hapa mzee Dela. Niko na Dela hapa fire. Eh, entourage. Oh, sasa unajua unafanananga na ule nani anaitwa nani? Kuna Hunch na kuna Dela na kuna. Oh, Dela ndio mwenye alipiga harusi, unajua mnafanana. Kama ni wewe ulifanya harusi. Sasa kuna hadi mchana anaweza kuita Pluto.